Punda ni mnyama ambaye ameenziwa tangu jadi. Kila kitu kwangu ni punda. Asubuhi nikitoka nikifanya kazi zangu, huwa naoga mwili kama mtu mwenye anaenda ofisi. Nang'ara kabisa, natokezea kama wengine. Kurudi narudi nikiwa na pesa kama wengine. So, hii ni ofisi yangu na naipenda sana. Sekta ya uchukuzi. Siku nikuwa bidii sana kiamuka kufanya kazi, nikuwa na kasuma wengi. Naweza pata 2000. Sekta ya burudani. Sote kwa pamoja tuungane mikono na kuimba wimbo wa kumtetea punda, ili kwamba kila wakati tumenzi punda. Tunze punda, akutunze.